Uaminifu ni kunipa uhuru. Miaka ya nyuma kulikuwa na mtindo wa kulikuwa kuna simu. Kwa ilikuwa uki ndugu akiwa anasafiri kwenda sehemu nyingine, ule usiku ni wa kuandika barua. Hata siku hizi mbili ika barua unaandikisha kazi na ika barua inaandikwa. Yaani unakutana mtu unapanga mizigo, unapanga mizigo, unaandikwa barua. Kulikuwa hakuna simu ya mkononi, hata za mezani zilikuwa maofisini. Tena sio kila chumba. Unakuta chumba kimoja tu kina simu. Kwa siku mama anasafiri hata kwenda sehemu nyingine, zinaanza kuandikwa barua kwa bibi, unaandika unaandika mjomba fulani, unaandika baba kufanya mabarua hivi hapa na pia kwenye begi anaenda. Kuna barua ulikuwa unaweza kaandua hii usifungue. Tuko pamoja. Kuna barua moja unaweza kaandua hiyo na kuomba usifungue. Sasa ukishaondoka, umeendelea kuondoka sasa na begi lako. Yaani kama walisema usifungue kuna sasa sikii cheki kwa nika nini? Anaandika nini huko? Yaani kwa uko peke yako sasa una uhuru wa kufungua begi na ukafungua ile bahasha ukacheki kuna nini. Hapo umekosa uaminifu. Ulikuwa na uhuru wa kufungua. Usipofungua ukafikisha ndio uaminifu. Yaani uaminifu ni mtu ambaye alikuwa na nafasi ya kufanya upande wa huku au wa huku. Akachagua upande mmoja akabaki hapo hapo. Alikuwa na huo uhuru. Huyo ndio uaminifu. Kwa ukisikia Mungu anasema mwaminifu ni mtu ambaye ana uhuru yeye sasa wa kufanya anachoweza. Kibaya pengine akaacha kukifanya, amekuwa mwaminifu. Si hapo ni sawa sasa? Alikuwa na uhuru. Usimsimamie alafu kaniambia mwaminifu, huyo hatumtaki. Tunamtaka mtu ambaye ana uhuru wote, alafu akachagua upande, alafu akausimamia. Huyo ni mwaminifu. Sasa angalia kwenye wakili, tulisema kuna mweka malengo alafu kuna mtimiza malengo. Sisi sasa, kuna bosi, kuna sisi. Sisi sasa, sisi tunatakiwa kuwa waaminifu. Sasa ukipewa maagizo uyafanye. Maagizo yanatoka kwa bosi, yanakuja huko chini, yanatoka kwa mtu mkubwa, yanakuja huko chini. Pale unakuwa umetii maagizo, lakini pia umekuwa mwaminifu, umefanya vyote viwili. Yaani umetii maagizo alafu umekuwa pia mwaminifu kwa kufanya walichosema. Alikuwa maagizo hapa akakuachia uhuru kwa sababu ni mkubwa wako, ametoa maagizo, ametoa amri. Maagizo yanatoka huku yanakuja huku. Yanatoka kwa mkubwa yanakuja kwangu huku. Ametoa amri, ametoa maagizo. Nikiyafanya nimekuwa mtii, lakini pia nimekuwa mwaminifu. Kumbuka uaminifu lazima niwe uhuru. Upande wa mdogo kwenda mkubwa hakunaga maagizo. Yaani kama hizo barua nilizokuwa nasema mama yangu nikimpa barua, siwezi kumwambia mama usifungue hiyo. Taisha mwambie mama, naomba usifungue. Unaona inakuwa tofauti? Yaani mama kama ndo anasafiri na mabarua yangu haya, nambe mama lakini mama usifungue. Yaani namuomba. Naomba, simwambii usifungue. Ni mama. Na mwambie mama naomba usifungue. Kwa atatii, sio atatii, atasikiliza maombi. Kwa anakuwa mwaminifu lakini amesikiliza maombi. Tunaelewana eh? Yeye kwake inakuwa sio ametii. Amenisikiliza maombi. Lakini amekuwa mwaminifu pia. Naye ana nafasi ya kushinda huko kama mama yangu, kama baba yangu, kama bosi wangu, ana nafasi ya kufungua. Akifungua amepoteza uaminifu. Alafu hajasikiliza ombi langu, ombi. Mimi kwake napeleka ombi. Yeye analeta amri. Si sawa kwa hiyo. Sasa kwa hiyo kuna utii alafu kuna uaminifu ni pande zote. Kwa mkubwa kwenda mdogo na mdogo kwenda mkubwa. Ndio inapokwenda. Sasa tuzitazame hizi sadaka zetu. Ukisoma Zaburi ya 89. Zaburi ya 89. Mstari mmoja. Zaburi ya 89 inamuelezea Mungu sana tu. Sio kwamba zingine hazimuelezei Mungu, lakini hii inamuelezea Mungu pia. Zaburi ya 89. Kuna mtu kapata? Uzuri mistari yake iko pale. Zaburi 89, mimi nafungua tu hapa naona kama anafikiriza. 89 huwa ni mstari wa 10, 10, 11 hapo. Zaburi 89. Zaburi 89 na mimi nimefika. Hata mstari wa 11. Zaburi 89 mstari wa 11. Inasema hivi. Mbingu ni mali yako. Nchi nayo ni mali yako. Ulimwengu na vyote vilivyo
vijazavyo ndiwe uliyopiga msingi wake. Asante. Soma na mstari wa 8. Ndio ndio bwana kwa sote. Zaburi yote inamwelezea Mungu. Nisome mstari wa 8. Zaburi 89 mstari wa 8. Nasema Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe? Ee Yahu, na uaminifu wako unakuzunguka. Umesikia hiyo? Uaminifu wa Mungu. Ukisoma Biblia zingine zinasema uaminifu ndio sifa yako hasa. Yaani the faithfulness is your very character. Yaani character ni tabia ile yenyewe. Sasa kwenye nyingi ile very character, yaani hiyo ndio yenyewe hasa. Sasa Mungu anasema hivi, uaminifu ndio yenyewe hasa inayosema yeye ni Mungu. Kwa hiyo sifa zingine wanazo na wengine. Yaani sifa zingine na miungu wengine wanaweza wakajaribu jaribu. Lakini unapofikia kwenye uaminifu, Mungu ndio mwenyewe sasa. Yaani uaminifu ndio sifa yake hasa. Yaani namchambua kwamba hivi, wengine watakukuruka, wanaweza wakatoa hadi na wao wakatingisha, sio walifanya hivyo kwa Farao. Au unasahau? Farao alikuwa kitu. Unajua ukiwa huna vitu unaweza kaahidi vikakuzidi kwa gharama. Mungu sio hivyo. Anasema uaminifu ndio sifa yake kwa maana hivi. Yaani yeye hakwami akitaka kufanya kitu, wala hawezi kudanganya, hawezi shindwa. Hawezi kushindwa kufanya, yeye ndio hakwami. Vyote ni vyake. Mwanzo ile sura ya 2 ya 2 na kwanza. Vyote ni vyake, hakwami. Ndio maana anakuwa mwaminifu. Hatishwi na mtu. Ndio maana anakuwa mwaminifu. Hasiri na yoyote. Ndio maana anakuwa mwaminifu. Watu nao waona wote ni wa kwake. Ndio maana anakuwa mwaminifu. Anakuwa maji wakati wote ni wa kwake. Mtu akikutisha, anakutisha wakati ni wa kwake. Sinisema mtu vitu vikiwa vyako una uhuru nake. Unafanya unavyojisikia. Kwa kwenye Yeremia anasemaga hivi, mfinyanzi ataniambiaje wewe unafinyanga nini? Kuna kwenye Yeremia anasemaga hivi. Yaani mfinyanzi anaweza kukiambiaje kitu unachokifinyanga? Yaani unachukua unaomba chungu, unaomba chungu hapo kama kinakuzibu, unaomba nini? Haiwezekani. Mfinyanzi hawezi kukiambia, yaani chombo hakiwezi kumwambia mfinyanzi unafinyanga nini. Hamnaga hiyo. Ndio Mungu anapotuambia. Sasa Mungu ni mwaminifu kama upande wa pili. Tumesema boss na anatoa uaminifu na mwaikonaika anatoa kwa Mungu. Kwa tunajifunza uaminifu kwenye sadaka zetu, kwenye zaka zetu. Nikifanya sawa sawa nimekuwa mwaminifu. Na kwenye uwakili, kwenye Wakorintho sura ya 4 waraka wa kwanza wa Korintho na kwanza wa pili. Wa kwanza waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 4 kwa maana imba unabii. Ile mstari ya kwanza ukisoma sura ya 4 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Waraka wa kwanza wa Korintho inasemaga mtu na hesabu hivi. Sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Nukta. Alafu anaendelea mbele kidogo anasema kwa maana katika hiyo kinachotakiwa kwenye uwakili ni uaminifu. Kwa hiyo sifa kubwa kabisa ya wakili ni kuwa mwaminifu kwa sababu anao uhuru. Kumbuka tunaposema uaminifu kuna uhuru. Ukisikia mtu amekuwa mwaminifu, awe na kipawa, awe na fedha, amemilikishwa na Mungu, ana uhuru wa kufanya tofauti. Sasa ule uhuru ndio unaomsema yeye ni mwaminifu au sio, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya chochote. Hakuwa mbele ya mtutu wa bunduki. Alikuwa na uhuru. Yaani mimi nikiwa mpiga vyombo hapa, nimepewa talent. Nisipopiga, yaani na uhuru wa kusema sipigi. Mungu ameweka huo uhuru, ndio nakuwa sio mwaminifu. Nikipewa kipawa sana. Mchungaji kaja hapa, tena leo mchungaji katoa matangazo hapa yale ambayo yanamhusu mchungaji. Akaja kusema jamani, kama baraza tumekaa, tumeamua kufuta sadaka. Tumeamua kufuta zaka. Kanisa limekusanya pesa ya kutosha. Haijaanza leo. Daudi alikusanya vitu vya kujengea kanisa, akasema mahali pa kuweka pametosha. Tunakumbuka mchungaji akaja hapa akasema jamani, kuanzia leo kwenye hazina zetu kuna fedha ya kutosha. Tunaomba msilete sadaka. Na tunaomba pia msilete zaka. Tumetosha, ziko za kutosha. Tunaomba msilete. Tutajisikiaje? Tutasemaje? Ndio swali tujiulize. Yaani anakuja na tangazo hapa kwamba baraza tumekaa, tumeamua kufuta sadaka zote. Labda mpaka mwakani tutaangalia, lakini kwa kweli kwa huku tunavyo vitu vya kutosha. Tuna sadaka tu, ni kama baki nazo. Tunaweza tukaanza kushangilia na kusherehekea. Kwamba si njoka ni kwetu. Yaani tunakushana rafiki yako na mechoka ni kwetu. Hakuna mambo ya mchango. Hakuna sadaka. Njoo. Yeye unamkaribisha mwenzio kanisani. Njoo, njoo.
Karibuni kanisa kwetu, na watu tunaweza tukaongezeka. Karibuni, karibuni. Kwetu sisi, sisi hamna shida, hakuna sadaka. Hakuna sadaka. Sisi kwetu nzuri. Karibuni, kuja na kuja. Katibu anakuja vipi kanisa lako? Kanisa kwetu sisi sio masiara. Kuna hakuna sadaka. Unaisikia hiyo sentence? Tutajisikiaje ikitolewa tangazo kwamba hakuna sadaka tena? Hakuna sadaka. Mungu karuhusu. Yaani sio Mungu, kanisa limetoa hiyo tangazo kwamba hakuna sadaka. Tutajisikia. Tutajisikia vizuri. Tutajisikia tumetuliwa mzigo. Hebu tutajisikia. Hilo ni swali ambalo lazima tubaki nao. Tujiulize hapo na majibu sahihi ya kwamba zikifutwa sadaka, sisi tutajisikiaje? Zikifutwa sadaka zake za roho, hakuna kutoa, sio hakuna. Tunaomba msilete. Na tunawashukuru sana kwa moyo wenu. Msilete. Tutasema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa angalia. Unakuwa ulienda kwa dharura, sio kwamba umeumwa sana. Ukafika daktari akakupima hapa akakwambia hatuwezi kukuruhusu uondoke kwa sababu siku mbili utakufa. Tunakufanyia operation sasa. Mfukoni una 5,000 au 10,000. Alafu wanakuambia operation hii ni 700,000 au 800,000. Ujaada nyumbani, wewe ulienda tu kupima. Kuna watu mwai kuwakuta hiyo. Unaenda tu hospitali mara moja kupima. Kidole tumbo mnakifahamu? Appendix. Kile kidude kile huwa kinauma. Alafu ukienda hospitali wakipiga CT scan ile, kinaonekanaga kimevimba kiasi gani au kimeandika kiasi gani. Daktari akikiona anaweza kukuambia hichi kitakupasukia. Kile unajua kipasukie kwa utaratibu, sio kikupasukie. Kile kidude daktari akiona anaweza kukuambia urudi nyumbani, hatuwezi kuruhusu kwa sababu ndio sheria zao zile. Fikiri una laki, una 15,000 au 5,000 au una buku umebaki. Alafu unaambia operation 700,000 au huruhusi kuondoka. Daktari akasema nitailipia. Sasa umjui, unajua ukatibiwa ukapona. Siku kija kuonana naye hata kama anaenda, wewe unaenda huku kunaitwaje huku? Sasa huko mbele sasa kule nje ya serikali. Mtumba. Wewe unaenda Mtumba. Una gari. Au unataka ukamshauri daktari anaenda nao. Unaweza amua asije daktari wewe anakukimbiza. Yaani unaamua kugeuza kutoenda Mtumba, unaambia daktari ngoja nikukimbize kwanza nao, alafu nitaenda Mtumba baadaye. Ukikutana na mtu yeye kwaje kusaidia kwenye wakati mgumu, ni kama unatamani hata ununulie lunch. Mshakula na mshakula. Unajiuliza nimhudumie nini? Isinyie mko hivyo au mimi ni peke yangu? Yaani amekuhudumia mtu alikusaidia baada ya shule nakutana naye ni papa. Yaani ungemuuliza nulie lunch, lunch ungetamani wewe ndio wewe responsible. Yaani una hamu ya kumhudumia. Naeleweka? Unasikia hivyo? Yaani una nimhudumie ana nauma. Yaani kila kitu unakuta nacho. Yaani uishi unatamani upate kitu cha kumhudumia huyo mtu. Nafasi yake kwenye moyo wako imekuwa ya kutosha. Unatamani umhudumie. Hizo ndio sadaka. Yaani wakati mimi natamani, yaani kuna kitu yaani naona nisipomhudumia nasikia nimeonewa. Unaelewana? Nisipomrudisha yule daktari nitamkimbiza na yaani naona kama kanionea ikwambia hapana, nitaenda tu mwenyewe. Unajua nitakusisitiza daktari kimbize. Yaani naomba yaani unasisitiza ili nikukimbize. Yaani nasisitiza nimhudumie kwa sababu kuna kitu alifanya kwangu. Yaani nakiona ni deni, yaani ipo. Yule mtu anasema mimi tena baada ya mmoja akaja kavaa nguo mgongo wazi na hapa tumbo kasoro wazi. Sheria zinakataza siku hizi kuvaa mavazi hivyo. Akaambiwa arudi bwenini akabadilishe nguo. Sasa mambo yake zimebaki tano mtiani wazi, akaanza kulia. Sijui kama toa alikuwa na ile boda ni mbali. Yaani akaanza kulalamika. Mada mmoja akamwambia ngoja niingie kwenye gari nikuazime sweta langu uvae ujifunike. Akaingia kwenye gari yake akampa sweta yule dada akajifunika. Huyo dada ni mwanafunzi mwaka wa kwanza. Fikiri aje apate kazi ya kutana na huyo madam. Unajua? Anakumbuka ule wakati ambao alimsaidia kwa anatamani nikunulie lunch. Yaani madam nikunulie. Yaani unasikia hiyo hamu eh? Unaisikia hiyo hamu nayo isemwe. Anatamani nikuhudumie. Hizo ndio sadaka. Yaani kwa sababu ya mambo aliyofanya Mungu yuniishi, sio kuhudumia sasa Mungu. Yaani unatamani kuna kitu ufanye, yaani unaona unadaiwa kufanya. Na ndio maana hizi sadaka zinaitwa free will. Yaani ni moyo wangu wenyewe unanituma kufanya, sio nimeamrishwa.
Kumbuka wakili ni uaminifu na uaminifu ni uhuru. Sina sawa. Kwa mimi silazimishi kutoa. Yaani nikisema hapa ni story. Hebu ona jamani mbona hivyo? Mbona hivyo? Mbona mnakuwa hivyo? Natafuta mahali nipeleke, natafuta nipeleke. Yaani naona mbona tunataka kufanyiana hivyo? Unaelewa eh? Kwa sababu ya kile Mungu alichofanya moyoni mwangu kunatakiwa kukae hiyo kitu ninayozungumza. Moyoni mwangu ndio nasema Mungu, kwa nini wananinyima kutoa sadaka? Yaani wanafanya nini? Wananinyima kufanya kwa Mungu aliyefanya mengi kwangu. Kwa nini wananinyima? Unasikia? Tunasikia na eh? Unasema kwa nini wananinyima? Yaani nafasi wananinyimaje? Kwa sababu vitu vyote nilivyonavyo hivi mimi nakubali kwamba ni Mungu ndio kafanya. Vyote nakubali Mungu ndo alianzisha. Yaani nakubali kwamba sio mimi kwa nguvu yangu, nakubali Mungu. Mbona wananinyima? Huko ndio kutoa sadaka. Huko ndio kutoa zaka inampa ya kwake, lakini nakubali kwamba ni yangu. Sasa sadaka ni free will, ni uhuru wangu binafsi. Na nikija hapa kanisani nikisema sitoi sadaka, hakuna wa kuniuliza na narudi nyumbani. Hamna wa kuniuliza. Uhuru. Sasa uaminifu wangu mimi ni kutumia huo uhuru kwenye nilichopewa. Hata kama ni kidogo. Yesu akamwambia mama mmoja, yaani huyu ndio ametoa kuliko wengine wote. Sio wingi wa vitu. Ni moyoni mwangu nilikuwa najisikiaje ninapotaka kupeleka. Moyoni mwangu nilikuwa nasikia nini kwa huyu aliyefanya haya? Nilikuwa nasikia nini? That is free will, ndio uhuru binafsi. Kwa natakiwa kwenye sadaka nisifanye kwa sababu wametangaza, nisifanye kwa sababu watu wamejaa. Yaani na hamu hiyo. Kuna mtu mmoja tu niliyopita na mtia alikuwa anatoa mavuno, alisema amemuona mwalimu wake kwa miaka mingi, akasema lazima nimuue gunia la mpunga akale. Yaani alisema nimemuona mwalimu, yaani nimefurahi, nimemuona mwalimu wangu. Yaani na nakumbuka siku hiyo kwenye kile ibada alisema jamani, muda umeisha. Lakini alilazimisha mpaka akanunua ile gunia. Anamnunulia mwalimu wake, kuna kitu kafanya, yaani anasikia haiwezi pita, yaani lazima ninunue. Hiyo ndio sadaka. Na mkao wetu wa utoaji wa sadaka, kama tunataka kuwa waaminifu, ni mkao kwenye huo mkao, kama msinizuie. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12. Some. Na muda wetu nadhani unaelekea kufika mwisho. Kuna mtu mmoja kitabu cha Luka. Twende haraka kidogo. Luka sura ya 12 mstari wa 12 na 13. Luka sura ya 12 mstari wa 13. Nasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Soma mpaka kwa soma wa 16 zaidi. Anzia 16. 13 hapo kaza kusikia hiyo habari. Twende 16. 16 akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nikajiambia, ee nafsi yangu, una vitu. Akasema sasa, yaani sikujua kama nitavuna kuliko, kwa sababu ghala ilikuwa nazo, sikujua kama nitavuna mengi kuliko ghala zangu hizi. Sasa hapo cha kufanya, nitavunja zote hizi, nitajenga upya, na hela alikuwa nayo. Alafu ajaze mazao yake. Akishamaliza aanze kula na kufurahi. Yaani anaona imeisha hiyo sasa. Sasa hizi na miaka hata 6-7 huko naweza nisifanye kazi na kula maisha. Alichokosa ni nini? Ni kusema tu kwamba Biblia inasema ni mtu mmoja alilima shambani. Sinakumbuka ardhi ni ya nani? Alilima shamba mtu mmoja. Alitoa shambani. Kwa hiyo tunapo tunapokosea. Yaani nadhani nikilima shambani kwa kweli kwa namna 11 nasimamia wasimamizi sijui na nini. Mimi ni fundi. Ufundi ulikuwa unatumia zana ya nani? Wewe fundi sikukatalii. Nakuuliza ile zana ya ardhi uliyokuwa unalima, unapata hayo mazao. Ni ya nani? Mazao sawa mbegu ulikuja nazo wewe. Kwanza after all mbegu kuziumba wewe. Mungu aliposema na hiyo miche ya kondeni kaota, ndio ilitengenezwa na mbegu. Alimaliza Mungu mwenyewe huko. Kwa hiyo hata wewe zile mbegu ulizoiba kupanda sana zenyewe hata mimi zilitokea wapi? Alitengenezwa na Mungu mwenyewe. Yaani mimi nifanya kwa kile juhudi kama msimamizi. Haimaanishi kwamba eti mimi ndio kwenye kila kitu. Ni kweli nimekuruka kuliko wenzangu. Lakini haimaanishi kwamba yaani
kila kitu nilitegemea after hata mimi mwenyewe sio wangu uhai wangu anaweza kaukata saa yoyote akisikia anaweza kaikosesha hela saa yoyote yani hata mimi mwenyewe sio wangu kwa kujisifia kwamba nivunje Mungu ana nafasi gani yani Mungu amefanya nini kwenye hicho mambo yangu haya Mungu hamna kitu amefanya ni mimi peke yangu kweli ukimsikiliza alikuwa binafsi 100% yani mimi nitavunja baa zangu nita anaweka mengi hakuna ni kama hamna mtu aliyemsaidia kwamba hivi ninavyoona hakuna mtu aliyemsaidia hali imetumia nani na Mungu akasema kwa ustaarabu huo wa kuona kwamba kila kitu ni wewe leo ndio mwisho wako ujagundua tu yani huakaona ni kwamba kuna mtu kafanya wewe ukawa hivyo nashindwa kukubali kwamba kuna mtu ni vya kwake nilivitumia ndio nikaviona hivi vya kwangu nimezaisha utoa uhai wake yani vipi matoleo haya ni kueleza kwa matendo sio kusema jamani mimi nampenda sana Mungu natakiwa nionyeshe sasa huo upendo wangu kwa matoleo tunayozungumza haya ni kusema kwa vitendo nikipeleka zaka naposema Mungu mimi sio mwizi sio kwa sababu mimi sio mwizi mimi sio mwizi unaongea kutokea kwenye maneno matupu tuonyeshe kwamba sio mwizi tuonyeshe kwamba wewe ni tofauti na majambazi mengine tuonyeshe tuonyeshe kwamba wewe ni mtu unayesema asante unakubali kwamba nchi na vyote vya zangu ni mali ya Bwana tuonyeshe tuone hiyo kutokea kwenye sadaka tuone hiyo kama Mungu wewe nafasi yako ni ya kwanza tuione hiyo kwenye majibuko tuione yaani wewe moyoni sio kwa kuongea tu hivi kuambia watu au kuishia tu kuwaza maombi tuione hiyo kama Mungu nafasi yako ni ya kwanza kwa kuleta majibuko ionekane hiyo kwa matoleo haya ni unaeleza kwa vitendo Mungu ni nani unaeleza kwa vitendo kwamba Mungu ninakupenda unaeleza kwa vitendo kwamba Mungu asante wewe umefanya haya ndio maana niko hivi Mungu asante wewe ndio umetoa hivi ndio maana nikapata hii kazi asante hebu unaeleza kwa vitendo ndio maana ya kuleta hizi sadaka na Mungu anataka kwenye hilo tuwe waaminifu na ukisoma habari za Kornelio ukisoma habari ya Kornelio nzuri utaona Kornelio alikuwa anatoa sadaka anaomba anatoa sadaka anaomba Matendo sura ya 10 Matendo ya Mitume yote tukasoma akaja akapewa nguvu za Mungu akaja akapewa ubatizo lakini kwa sababu ya sadaka na yale maombi kwa hiyo kuna wakati sadaka inabeba vitu vyetu mimi nitakuwa nimechanganya kuna wakati sadaka inabeba na vitu vyetu sisi wanaofanya kazi maofisini ukipewa safari ya kwenda sehemu mara nyingi ile huwa inazidi mahitaji mimi nitakuwa nimechanganya yaani ukiambiwa kwa siku unalala kwa 120,000 inawezekana yaani kwa siku matumizi yako wewe ni 120,000 ofisi inapitisha ile kiukweli kabisa unalala unatumia shilingi 60,000 hadi 70,000 ni sawa basi labda nikuongezee basi labda wewe ni 80,000 haya jamani wewe unatumia 80,000 lakini itabaki 40,000 kwa hiyo kuna wakati unapewa vifaa vya unapewa vitu vya kufanyia kazi na ukaifanye kazi lakini humo humo kwenye hilo bili tutumie hicho Kiswahili kunakuwa na bili lako na wewe yaani kuna nafuu yaani kuna nafuu yangu na mimi angalau naweza kupata hela ya kuletea watoto samaki yaani kwenye hiyo safari msikia naenda Mwanza siku 10 ili zile siku 10 nikikaa vizuri kwa maamuzi yangu sasa mimi namna ya kuishi naweza nikabakia na chochote wananipa hela ya kuishi ninaishi kwa pungufu kidogo ndio Mungu anapotufanyia kwenye vitu anapotupa yeye anakupa vitu anakupa kazi alafu ukifanya na wewe unabaki na chochote ndio maana nasema kuna wakati hizi sadaka zinadiletu na sisi yani kuna kitu changu huko kwenye hiyo sadaka niliyopewa nipeleke Bwana Yesu asifiwe Kornelio alikuwa anawasaidia watu maskini kwenye charity zile vikundi yale maeneo ya kusaidia watu Kornelio alikuwa anatoa sadaka toa sadaka anapiga maombi toa sadaka anapiga maombi na alikuwa bosi kasome vizuri Matendo sura ya 10 alikuwa mtu anayeweka majemeda ya njoo kuna habari moja nimepewa hapa ya kiroho Kornelio alikuwa na uwezo ana hela kwa hiyo akatoa sadaka akapiga maombi Mungu akamwona akamtuma Petro akaenda akaanza kuelezea neno la Mungu pale nguvu za Mungu zikajaa Kornelio akajaa na Roho Mtakatifu kwa hiyo ukimwona Kornelio wiki ijayo ana nguvu za Mungu kastoa wapi tuko pamoja kastoa wapi hizo nguvu kwenye sadaka zake alizokuwa anatoa yaani na yeye kapatamo kitu alikuwa anatoa na yeye kapatamo ni sawa ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati tusielezee hapo
sio mkubwa inaitwa Wafalme. Wafalme wa kwanza ile sura ya 17. Habari ya yule mama ambaye aliambiwa hivi na Elia. Unipe mimi kwanza. Alafu na wewe endelee na mambo yako. Unataka upeleke sehemu. Kwa nini unataka ni mwaminifu kweli nipeleke? Kwa hiyo huyu mama alipewa dili la namna hiyo. Mama chukua hii mpelekee Elia. Na Biblia inasema vizuri pale kwa maana nimemwagiza mama fulani afanye kazi. Na kwa tulisema mtu wa juu anaagiza. Tulisahau. Nasema hivi. Tulisema mwanzo mtu yule bosi huwa anatoa maagizo. Sisi tuna kazi ya kutii na kuwa waaminifu. Nilisema hivyo vitu vingi kama nakumbuka. Kwa hiyo ukisoma Biblia hiyo Wafalme wa kwanza, Biblia inasema akamwambia Elia nenda kwa mama mmoja kwa maana nimemwagiza. Ndio Biblia inavyosema. Kwa yule mama alikuwa na kazi hizi mbili. Kama wakili kwa kile alichonacho kwamba kuna mtu wa Mungu anachukua kutokea kwake, anatakiwa kuwa mwaminifu. Alikuwa na uhuru wa kufanya hivyo au kufanya. Tuko pamoja. Lakini pia alikuwa na tii maagizo kutokea kwa mtu wa juu yake kwenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na tii. Kwa hiyo anafanya vyote vile. Nilisema kuna wakati kutokea kuja huko maagizo yale na amri unatii na unakuwa pia mwaminifu. Lakini kutokea chini ni maombi. Yaani nikipeleka kwa Mungu, Mungu akifanya sio kwamba ametii. Mungu amesikiliza maombi na amekuwa mwaminifu. Kwa huku ni ametii na amekuwa mwaminifu. Na kwenye wakili kikubwa ni kuwa mwaminifu. Yule mama alikuwa na nafasi ya kukataa na asifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anakataa na hafanyi kitu. Amepewa miliki lakini katumia vibaya. Amepewa uwakili wa hiyo mali, yaani amepitishiwa hiyo zawadi kwa ajili ya Elia. Ana nafasi ya kufanya vinginevyo. Akifanya inavyotakiwa amekuwa mwaminifu. Ametii. Alafu akimpa Elia, angalia Biblia inaonyesha naye akapata mambo cha kwake. Si tupo pamoja eh? Naye kwake ikawa dini, yaani kwake kutii ile na kuwa mwaminifu na kwake ni dini, naye akapatao mahitaji yake. Utaiona kwamba kuna sadaka Mungu anazipitisha kwetu na sisi kwetu zinakuwa dini. Yaani Mungu akipitisha sadaka kwako wewe, na ngoja nikwambie, Mungu anapochungulia hivi anatakiwa aone puu ya watu waaminifu. Ndugu yangu Mgorora hapa ni mtu wa mambo ya usafiri, wana madereva. Huwa kuna dereva yuko kwenye puu anaitwa hivyo. Ya dereva yako ni puu, dereva ambaye hana gari lakini ni dereva kamili. Kwa hiyo yupo, ikitokea kuna dharura anapewa gari ile aendesha. Hata dereva mmoja kaugua, anachukua ile gari anaendesha yeye. Alikuwa kwenye puu, si unaelewa? Alikuwa yuko standby, naitwa standby. Sijui kama nikisema vizuri, standby yani yuko tayari, lakini sio kwamba ana kazi, ila amekamilika. Mungu anatamani akichungulia ili akute Wakristo ambao wako kwenye puru, Wakristo waaminifu ambao akiwa na dili lake, kuna mtu anataka kumsaidia mtoto yatima kwao. Kwa hiyo nikishuka kwangu nikilichukua nikalifanya ilivyotakiwa, nimekuwa wakili mwaminifu na tumesema kuna dili langu huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na mimi kwangu kuna changu huko, inawezekana ikawa afya, ikawa uponyaji. Yaani huko kwenye kufanya kama Mungu anavyoagiza, kuna dili chochote. Nimeeleza kuhusu safari za maofisini. Kazi nimepewa kweli na resources nikapewa, lakini kazi ikiisha angalau wanangu watakula samaki. Sio nilivyosema. Kuna cha kwangu huko, yaani kwenye hilo dini la Mungu, kufanya kitu cha Mungu. Kwenye resources ambazo Mungu amepitisha kwangu, inapokuja kwangu, na mimi nikaifanyia inapotakiwa ikaenda kwa mama huyu mjane, na mimi nikapeleka. Ikienda huko na mimi kuna changu. Kuna siku ukiniona hivi, unaweza kaniona mimi ni angalau unionekana labda ni kwa sababu ya kutimiza lile dini la Mungu ambao nikimaliza hivi mimi na mimi na changu. Ndio Mungu alipotuwekea sadaka zingine. Mungu anapotupa tufanye, kuna cha kwangu huko, yaani na mimi nikimaliza hiyo na mimi sibakizwi tupu tu hivi hivi, nimeachwa tu. Ndio maana nasema niulize ile swali letu, wakifuta sadaka, wakifuta zaka, tutasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Malaki wakati anazungumzia zaka ile sura ya 3, kitabu cha Malaki huwa anazungumza. Neno la Mungu linasema, lakini kuna kitu fulani kinasema hivi. Tunaelekea kumaliza. Kitabu cha Malaki kwa ni somo. Hii somo tu. Somo. Tufungue kitabu cha Malaki. Kama tuna Biblia Malaki. Twende hapo vizuri tu wote pamoja. Tunaelekea kumaliza. Malaki.
Muone kauli kwa Bwana kunapokuwa matajiri, kutakuwa majibu
ya mahitaji ya watu huko mtaani. Yaani mtu akiwa amekwama kabisa, anakimbia kanisani, atakuta mahitaji yapo. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo? Kwa tuone sasa, ndio nauliza tena lile swali. Hivi wakifuta sadaka, wakafuta zaka, sasa msiete, tutafanyaje? Tutajisikiaje? Ni hasara kwa nani? Wakifuta hivyo, hasara anakula nani? Nani aliyenyimwa nafasi? Aliyenyimwa nafasi ya kuelezea mahitaji yake, ya kumweleza Mungu namna anavyompenda Mungu, ya kumweleza namna anavyomkubali Mungu, kwa Mungu kwa kweli wewe ndio uliyefanya yote haya. Ikitokea nimefutiwa hiyo nafasi, nani aliyenyimwa nafasi? Ni kanisa ndio linakosa nafasi ama mimi? Ikitokea zaka zinafutwa, nani amepata hasara? Ni mimi? Ni kanisa? Mazingira huko nje yatasema tu kwamba kwa kweli nimeacha pekee. Yaani unapoacha, uniambie tutafute sehemu nyingine upeleke. Tafuta utaratibu mwingine, mtolee Mungu. Yaani uweze ukaacha ukafikiri umetoboa, yaani umepata nidili. Yaani kunyimwa hiyo nafasi ya kuleta sadaka, kunyimwa nafasi ya kuleta zaka hapa. Sio kwamba nachekelea na yangu mfukoni. Hiyo tulikuwa wakati tuko wadogo. Unaenda unakula pipi. Leo ukisahau kutoa nafasi ya kanisani hapa, katibu au useme tu kitu, unanyamaza na kiongozi ibada hapo. Unanyamaza, tunaendesha ibada tunaanza tunafunga. Tukishatoka huko nje, wangapi tutaondoka na sadaka yetu? Yaani tunatoa sadaka kwa sababu ameita au kwa sababu tunasikia kumwambia Mungu, kwa kweli siwezi acha kufanya kitu kwa ajili yako. Umefanya mengi kwa ajili yangu. Yaani hivi yote ndivyo nalo ni wewe ndio umefanya. Tukishaahirisha hiyo sadaka kesho. Leo jamaa alitoa sadaka. Yaani alitoa sadaka. Unachekelea. Unaondoka sasa hivi. Unaipeleka wapi? Ulikuwa unamaanisha nini? Bwana ku express kumwambia Mungu, wewe ndio uliyefanya. Mungu, ninavyojiona hivi ni wewe ndio uliye facilitate. Yaani wewe kuna kitu ulianzisha mimi nikapitia huko, ndio maana niko hivi. Yaani ni niwe na huo moyo. Kwenye zaka, kwenye hivyo, Mungu sasa mimi sio mwizi, nitengeneze hiyo. Na nikumbuke kwamba kwa uaminifu wangu hata nchi ninaifanya ikae vizuri. Hata nchi naifanya iende sawa. Na tukumbuke kwamba kwenye sadaka hizi, wakati mwingi Mungu anaweka na dili langu Mungu. Akikupa uwapelekee watu wanataka wawe waaminifu kwenye hiyo. Kwa uzuri wangu mtakatifu wako kwa nakuu Yesu kwa uzuri
chakula cha uzima. Mungu akubariki mtumishi kwa kutuletea neno la uzima ambalo linatujenga na kutupa tumaini katika siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaite vijana kwa mahali hapa, nitashirikieni kwa ajili ya matoleo. Andaa sadaka yako, hatujasahau kama mwalimu alivyotufundisha. Kwa hiyo andaa